Junior. Wanasemaje pande hizo? Makaa ndugu yangu nakwaje? Fresh pande zipi huko? Mwanangu tumefiwa na mzee wetu yule. Da mwanangu shida nini? Tokoni Bagamoyo. Nimesikia hapa mzee mani Kushiba. Mzee bwana alikuwa anaumwa. Nini shida? Mapafu yalikuwa yasharibika. Kwa nini pombe au? Pombe kali zile. Si unajua mzee wako mwenyewe unamjua yule alikuwa pombe kali. Yeah. Da. Poleni sana. Oh ndo hivyo. Ndo hivyo bado hatujajua hapa maana nimetoka kutoa taarifa zake sasa hivi. Hawajatoa neno kamili kama arudishwe huko au azikwe kule kule da. Kwani yuko Dar es Salaam? Na anaishi Sinza kwa jamaa mmoja hivi ambaye yule anaoendesha akaunti yake AI. Lakini ndugu zake upo sijui ni maskati si ni wapi Bagamoyo sasa anaishi tu kibindikiza. Bado basi ndugu zake hapa sio. Wengine si wako hapa dada yake, ndugu yake. Mimi mpaka mwezi wa 10 kama sijashika milioni 10, milioni 12, 500. Baba nimekuwa jambazi. Mwezi wa 3 tu nashika bunduki. Jegeje baba. Nasema nao. Nani? Sabei za kichwa. Nani? Mwezi mmoja. Mimi mwaka huu kama sijalala na Simba, baba mzee wa Mjegeje, najishikia Mjegeje najipa za kichwa, za kichwa, za kichwa. Lakini kilala na Simba, baba mimi mwanangu nawaacha. Twende. Oyo. Twende kwa Simba yule pale. Twende sasa. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.